plastiki wa maendeleo. Wananchi wa Manda na Shela Ward kwa ujumla, kama si baba sijui ni nani mwingine, alitufunza kazi, alitufunza utenda kazi. Ndio leo kaona kwamba vitu vinatembea. Na waswahili kusema hayawi hayawi. So alisema baba hatalanda hapa, si ndio? Itakuwaje gari nini baba amshuka kwa chopa kutoka juu? Watu wakipanda baba anashuka kwa ardhi. Watu wakipanda baba anashuka kuhudumu. Sisi ni wanafunzi wake. Mungu ni shahidi, tunaongea ndani ya mioyo yetu. Mimi sikuja hapa kwa cheo, niliwaambia ni mtumishi wenu. Sikuambia, nataka kuambia hakuna katika taifa hili aliyoenda mbio MCA kuleta misaada all the way, kuleta maji paka hapa. Si hivyo peke yake, nimeshinda Afrika nzima juzi, watu 12,400 nikawatoboa wote, nikachukua Astrafu African Development. Februari mwisho naleta hapa vifaa vya kupiga diving kwa mayuthi wetu, na peana life jacket wote kwa wodi wetu. Mamama watapata vifaa vya kupikia from A to Z. Sponsorship ya training iko tayari on board. GPS za uvuvi, na baba ni profesa wa uvuvi na maendeleo kama haya mtasikia zaidi. Baba nilipokuja katika shule hii, shule watoto walikikaa chini ya ardhi wakikatika wakitoka damu. Wakati kabla ugatuzi haujafika, nikaja nikatoa huduma kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nikajenga darasa ambayo iko ya nyuma ya mgongo wangu, ndio ile pale nikaweka glass ya vioo na tiles. Ndio shule ikafika kama hapa. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Sitaendelea kuongea mengi sana. Mwenyezi Mungu ni shahidi na viumbe ni shahidi. Wakati unatoka katika dunia hii, ile jeneza inaenda kwa kaburi, wale viongozi ndio wanasema, wale kwa ukiwatumikia, huyu alikuwa ni mkweli, huyu alikuwa ni msaliti. Sote tutakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu baba. Ni wasia katika wetu katika taifa kwamba anayepewa kiti ni kiti cha kile anamboa Mwenyezi Mungu atamuuliza. Si kiti cha kuzunguka, bali ni kiti cha kuleta maustawi na maendeleo katika jamii yetu. Shukrani watu wa Manda, Shela Ward kwa ujumla. Mungu atawabariki na nitawatumikia sana. Mheshimiwa Speaker ameniachia namba. Mheshimiwa Speaker amenipatia kiatu 2x4 na nimemfungia, nimemwekea ndani ya net bila ya macho kwa kitambara. Mheshimiwa.